Ya, huko namtoa kwa nguvu Jizo Mafis kutoka Hanky Dory Music 1961 kama kawaida, pia production ya video Gunfire. Ya, tupo katika maeneo fulani amazing, tunashuti movie fulani ambayo ni kali, kali, kali sana. Yaani kabla haijatoka mimi nasema ni kali. Ya, nitaojiana na mtu mmoja ameigiza kama Kayunga. Ya, nataka atuambie ametuoneje, ameoneje hii movie inaendaje kama kawaida. Ya, bana Kayunga vipi? Safi. Ya, naona umeigiza vyema sana. Hivi unazungumziaje changamoto katika hii movie? Changamoto kubwa ambayo inajitokeza ni unapoingia katika jamii, haijalishi unawaandaa, lakini bado unakuta kuna usumbufu, kuna watoto wanacheza, wanapiga kelele huko. Kidogo inaleta shida kwenye mambo ya sauti. Je, unadhani ni tutafanyaje ili kuondoa hizo changamoto za watu kushangaa, kufanya hivyo vitu vya ambavyo vinakuwa vinaharibu kazi? Ni ngumu kwa sababu mnakuwa ni wageni katika mazingira fulani ile ya location. Sasa hata kama umeandaa ni wagumu sana, unajua ni ngumu mtu kukuelewa moja kwa moja akaendelea na shughuli zake, lazima aje apite angalie nini kinafanyika, nini kinatokea, na vile anavyokuwa anaangalia katika video zingine anaona kumbe wanafanya hivi. Yeah, mimi nadhani kwa nini msifanye kutengeneza kamati ama watu ambao watashughulikia kutoa elimu kwa watu kuhusiana na mambo kama haya. Je, inashindikana hicho kitu? Ni changamoto kubwa sana kwa sababu wakati mwingine unavyopita unafika location, mtoto kidogo kuomba msaada, labda tufanyie mazingira haya nyumba au kiunga chake, unakuta bado anahitaji kiasi, unakuta mtu anasema inabidi mnitoe kidogo mambo ya hela, si unajua? Maoni ya bwana mmoja ameigiza kama mboni. Yeah. Bwana, jina lako kabisa unaitwa nani bwana? Asmoga ni Muganiga, ukipenda naniita Smodo the Classic. Yeah, naona umekaa kisanii kabisa. Ya, hivi umeigiza kama nani? Ya, nimeigiza kama mboni, baba ambaye aliweza kumpa mwanamke mmoja ujauzito pale kijijini, afu mwisho wa siku alikimbia kutokana na hali yake kuwa duni. Ya. Haina shida, sisi tukavujisha movie, lakini nilikuwa nazungumzia ile changamoto ya watu kushangaa katika ile time mnashuti ile movie. Inakuaje hapo? Mnaweza mkafanyeje ili kuondoa hizo changamoto kama hizo? Mimi nadhani kwa huku kwetu hicho kitu ni cha kawaida kwa sababu hichi kitu ni kigeni kwao. Vile vile jinsi ya kuadhibiti labda ni kujificha sisi wenyewe, ila kusema tuwafukuze haitowezekana. Naweza nikaoje, mbona filamu za nje wanafutia bushi lakini bado hatujaiona watu wanashangaa? Inakuaje hapo? Hapo naweza kusema labda utamaduni wa kwetu na wa kwao ni tofauti kwa sababu wale kule wapo kikazi zaidi, sisi tupo kisanaa, naweza nikasema hivyo. Ila noma bwana, isiyopoe Jizo Mafis from Hanky Dory Music.